بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. تنندليا نا درس يتو يا أجوة وشيا kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuwa katika ahlu sunna wal jamaa na wenye kusimama katika njia sawa sawa. Amali hii tunayoifanya ya kuwazindua waislamu wenzetu ni amali ambayo inahitaji ikhlas na kutaka taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ajalie khairi na baraka katika lile ambalo tunalolifanya. Kiukweli kabisa, kampeni hii ya kupambana na ushia ni kampeni ya maisha, kwa sababu ushia ni dini. Ushia ni dini ambayo ina misingi, ina kanuni, ina mashekhe, ina maulama wakubwa ambao na wao pia kila kukicha wanahakikisha kwamba ushia unazidi kuenea. Sisi hatuamini ya kwamba tunaweza tukauondoa ushia katika ulimwengu, hatuliamini hilo, kwa sababu ulianza zamani na mpaka sasa upo, kama vile Uyahudi na Ukristo, hatuwezi kuumaliza hata mzungumze vipi. Lakini kubainisha ule uhalisia kunasaidia kupunguza ile athari. Na hata kama mtu atakuwa amebakia katika ushia, basi itakuwa hujja imeshamsimamia. Kwa hiyo tusikate tamaa. Sisi tusonge mbele na tuzidi kumomba Allah atuthibitishe katika hili ambalo tuko nalo. Tupo katika sehemu ya pili inayoelezea ni nani aliyeanzisha ushia na ushia ulianza lini. Na tupo katika kauli ya kwanza ya wale wanaosema ya kwamba ushia ulianzishwa katika enzi za Adam alayhi salam, na mwanzilishi mwenyewe alikuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tunayoyasema sisi sio kwa maana ni mambo ya kubuni, bali ni mambo ambayo tumeyakuta ndani ya vitabu. Mimi binafsi nimejiwekea nidhamu na utaratibu ambao ni utaratibu mzuri sana, na ninawanasihi vijana wenzangu ambao wanapenda kuwazungumza mashia, basi wafuate utaratibu huo, na ndio utaratibu ambao ahlul ilm wanausia watu washikamani na utaratibu huo, kuto kuwazungumza watu kwa kuwa umesikia watu wakisema. Hapana, kuto kuwazungumza watu aina fulani kwa kuwa umemsikia fulani kasema. Unatakiwa na wewe pia ujitahidi kuhakikisha, sawa, hiki kilichosema ndicho. Na ndio maana sisi pia tunajitahidi kuhakikisha kwamba hatuzungumzi kuhusu ushia ila kile ambacho tumekikuta kipo ndani ya vitabu vyao. Yaani chochote ambacho mimi nitachokizungumza hapa darasani, mimi nimejilazimisha kabisa kwamba nitahakikisha kwamba kile ninachokizungumza basi nimekitoa ndani ya kitabu chao. Na kama kitabu hicho mimi sina, basi nitakwenda kuwazima kwa mtu. Na kama kwa watu ambao ninawaamini wenye vitabu vya mashia pia wakawa vitabu hivyo hawana, basi tutarudi katika website zao, kwa sababu wao wana website zao maalum ambazo wamehifadhi vitabu vyao katika mtindo wa PDF. Ukiingia kule unafikuta, na mimi vingi niko navyo na vi download na vihifadhi. Ukijiwekea utaratibu wa kuzungumza ushia uliomo ndani ya vitabu, hakuna shia yoyote atakayekubabaisha. Yoyote
hata aje Sheikh Aishia kutoka Irani, wala akutishi. Kwa sababu wewe huzungumzi na yeye, sawa? Wewe unazungumza na vitabu vyake. Kwa hiyo atakutaka yeye kukushambulia, anatakiwa shambulie vitabu vyake, sio kushambulia wewe. Lakini ndipokuwa unazungumza alafu vitabu huna, basi unaweza ukapata shida baadaye. Na katika njia kuwafanyia nyinyi wepesi pia wasikilizaji, sawa, haya tunayazungumza tunayaandika, isipokuwa hii sehemu ya pili kidogo imechelewa, lakini tunatarajia mpaka wiki ijayo tutatoa hata katika mtindo wa kopi za kawaida, ili tu mimi ninapokuwa ninasoma na wewe pia uwe nao ujue kwamba hana yazungumza tumeyatoa kwenye kitabu fulani, ukurasa namba fulani, peji namba fulani, chapa fulani. Na mimi katika vitu ambavyo nimepata faida ni kwamba mashia hawana vitabu vyao. Hawa mashia wetu hawa, hawa mashia wengi wao hawana vitabu vyao. Hili mimi nalizungumza kwa kujiamini kabisa, kwa sababu kuna mashia wengine mimi nimetembea mpaka kwenye majumba yao. Baadhi ya mashekhi wa kishia mimi nimekwenda mpaka kwenye nyumba zao, na nikazungumza nao. Hawana vitabu. Ni mashekhi wachache sana wana vitabu. Na wengine wenye vitabu ni wana vitabu vya Ahlus Sunna, si vitabu vya kishia. Na ndio maana ukazungumza na shia ukataja kitabu Al-Amali, sawa, cha Sheikh Taifa Abu Ja'far Muhammad ibn al-Husayn at-Tusi, hakijui kabisa wala hajawe hata kukisikia. Ndio kwanza nakusikia wewe unakitenda kitabu hicho Al-Amali cha Sheikh Taifa. Sasa sisi tujiwekee hiyo nidhamu na tudumu katika nidhamu hiyo. Na nyinyi msiwe na hofu wala msiwe na pressure. Hili jambo ni jambo la umri, na lengo pia ni nyinyi kuwaondolea hofu ya kwamba hayo tunayazungumza hatujazua. Ni mambo yako ndani ya vitabu. Mimi ninaamini ya kwamba mtu yeyote mwenye akili timamu akifungua vitabu vya kishia akavisoma na akavielewa hawezi kuwa shia. Wale hawa mashekhe hawa wanaokaa katika makongamano, kongamano la umoja, si ndio? Si kuna kongamano la umoja limefanyika jana nadhani siku ya Alhamisi. Kongamano la umoja, umekaa mashekhe wa kishia na mashekhe wengine wakafanya kongamano katika markazi ya kishia pale Hausa Kigogo, Kigogo Posti Dar es Salaam. Edi kwamba sisi na mashia ni kitu kimoja. Yaani wewe ukimsikia shekhe yoyote, ukimsikia shekhe yoyote anasema sisi na shia ni kitu kimoja, ujue huyo ima ni mjinga, hajui shia ni kina nani, au anawajua lakini yupo katika maslahi. Hawezi kutoka katika moja ya sehemu mbili. Lakini mtu ambaye anafahamu mashia, amefungua vitabu vyao akasoma, wala hawezi kuhurika na maneno ya viongozi wa kishia kwamba sisi mashia wa Tanzania tunasema ya kwamba tunawaheshimu masahaba. Hamna kitu kama hicho. Hakuna shia anayeheshimu sahaba. Na ndio maana hawezi kusema radhiallahu anhu. Hata viongozi wa kishia hawa wanaposimama katika sisi tunamheshimu Abubakari, haseme radhiallahu anhu. Ataishia hapo Abubakari. Sayyiduna Abu Bakri tunamheshimu. Mwambie sima radhiallahu anhu, hawezi. Hawezi kusema radhiallahu anhu. Hawezi kuthubutu kuombea radhi kwa Allah. Labda aombee laana, aseme laanatullahi alayhi. Bas, lakini sio radhiallahu anhu. Sasa sisi tunataka Waislamu waelewe. Sawa, watakapoelewa watakuwa na hiari ya wao kubadilika au kutobadilika. Lakini tunataka nyinyi Waislamu muelewe ushia hasa ni nini. Sasa leo tunasoma riwaya ngapi? Inakuwa ni riwaya ngapi? Ya tatu. Ile riwaya ambayo niliwaambia jana kwamba ni ndefu, ile nimeiacha tutasoma wiki ijayo, ikiwa tayari tumeshatoa maandishi kwenye karatasi. Ile riwaya nne ile nikaifanya kuwa ni riwaya tatu, kwa sababu ni riwaya fupi. Afile riwaya tatu kwa kuwa ni ndefu tutaisoma wiki ijayo.
Sasa kama nilivyosema ya kwamba sisi utaratibu wetu tunasoma yaliyomo ndani ya nini? Ndani ya vitabu. Kitabu ambacho niko nacho leo ni Tafsirul Qummi. Tafsirul Qummi. Kuna mwanachuoni mmoja wa Kishia anaitwa Ali ibn Ibrahim Al-Qummi. Sawa? Katika mwanachuoni wa zamani sana. Huyu bwana amefariki mwaka 329 Hijiria. Miaka zamani sana. Miaka 329 Hijiria. Kwa maana karne ya 4 au karne ya 3. Katika chapa niliyokuwa nayo hii ni chapa ya Muassasatul A'lami lil Matbu'at Beirut Lebanon. Hii ni juzu ya pili. Sawa? Tafsirul Qummi cha Abu al-Hasan Ali ibn Ibrahim al-Qummi min a'lami al-qarn al-thalith al-hijri. Ni katika wanaochuoni wa karne ya 3 Hijria. Wanaochuoni wa zamani. Sasa leo tutasoma hadithi yake moja. Itakuwa ni riwaya ngapi hiyo? Ya 4. Lakini kabla tujasoma chochote, hem tumjue kwanza, kwani huyu Ali bin Ibrahim al-Qummi ni nani? Yule Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hasan al-Tusi tulimsoma, na kwenye vitabu kuna kitabu ile tulimwandika historia yake. Sasa huyu hatujamsoma bado. Ndio tunamtaja mara kwa mara ya kwanza tunamtaja katika darasa zetu. Tarjama yake kwa mukhtasari tu kwenye karatasi ambazo kwenye karatasi ambazo tutazitoa wiki ijayo inshallah, tarjama yake hii itakuwepo kwa ufafanuzi. Anaitwa Ali ibn Ibrahim ibn Hashim. Kunia yake anaitwa Abu al-Hasan al-Qummi. Qum ni mji katika miji ya nchi ya Irani hivi sasa. Wenyewe wakiita Qum wanasema Qum al-Muqaddasa. Yaani mji wa Qum uliotakasika. Huo ni mji wa Kishia. Sawa? Huo ni mji katika miji mikubwa ya Kishia katika nchi ya Irani. Sasa huu ni katika wanaochuoni katika mji huo wa Qum. Walipomsifia wakasema Al-Sheikh al-Jalil. Ni Sheikh mtukufu. Wal-Fadil al-Nabi. Na ni mtu bora mwenye akili, sio zuzu. Sawa? Thiqatun fil hadith. Ni mtu muaminifu katika upande wa ilmu ya hadithi. Katika ilmu ya hadithi za Kishia, yeye ni katika watu thika. Thabtun ni mtu madhubuti. Mu'tamadun, mwenye kutegemewa. Sahihu al-madhhabi. Madhhabu yake ni sahihi, kwa maana madhhabu ya Imamia al-Ithna Ashariya. Muhadithi Shia. Ni katika wanaochuoni wa hadithi wa Shia. Min ajalli ruwati ashabina. Ni katika wapokezi wetu walio matukufu mno. Yani katika wali wapokezi wa hadithi za mashia. Basi huyu Ali bin Ibrahim al-Qummi ni katika wapokezi watukufu mno. Wa huwa min aadhimi mashayikh al-Kulaini. Na yeye ni katika wale mashekhe wakubwa wa Al-Kulaini. Al-Kulaini mnamjua? Al-Kulaini mnamjua? Muhammad ibn Yaqub Al-Kulaini. Huyu Al-Kulaini mbele ya mashia ni kama vile al-Imam al-Bukhari mbele ya Ahlu Sunna. Yani namna unavyoona nafasi ya Imam Bukhari, nafasi ya Imam Bukhari na nafasi ya kitabu sahihu al-Bukhari mbele ya Ahlu Sunna, basi ndio nafasi ya Muhammad ibn Yaqub al-Kulayn na kitabu chake al-Usulu min al-Kafi au Usulu al-Kafi. Sasa huyu Ali bin Ibrahim al-Qummi, sawa? Huyu Ali bin Ibrahim al-Qummi, huyo Sheikh al-Kulayn, huyo ni katika wanafunzi wake. Yani Sheikh al-Kulayn amesoma kwa huyu bwana Ali bin Ibrahim al-Qummi, ni katika mashaykh wakubwa wa al-Kulaini
amefariki mwaka 220 mwaka 329 wa dufina fi Qum, na ameziko katika mji wa Qum Irani. Hiyo ni nafasi ya nani? Ya Ali ibn Ibrahim al-Qummi. Kuhusu hii tafsiri yake sasa, hii tafsiri yake hii, wanaelezea vipi wanachuoni wa Kishia nafasi ya hii tafsiri? Wanasema hivi, amma tafsiruhu, amma tafsiri yake, yuaddu tafsiruhu min aqdami masadiri tafsiri Shia wa ashhariha wa min almasadiri almu'tamada fi almajali tafsiri haythu imtaza bimizatayn. Ama tafsiri yake, yuaddu inahesabiwa, yuaddu tafsiruhu inahesabiwa tafsiri yake, min aqdami masadiri tafsiri Shia, ni katika masdari za mwanzo, katika masadiri za mwanzo za tafsiri za Kishia. Wa ashhariha, na ilikuwa mashuhuri. Kuna vitabu vinaitwa masadir. Unafahamu maana ya masadir? Masadir, masadiri ni vile vitabu ambavyo watunzi wa vitabu hivyo wameviandika bila ya kunukuu mahala popote. Kwa lugha nyepesi nizungumze hivyo, mtakuwa mmenielewa. Masadir ni vitabu ambavyo vimeandikwa wale watunzi walipokuwa wakiandika vitabu hivyo, sawa, hawakunukuu mahala popote, wameelezea yale waliwapokea yeye kwa riwaya zao. Au kwa lugha nyingine ni vile vitabu ambavyo vimeandikwa kwa sanadi. Mtu anasema hadathana fulani, sawa, an fulani, zile zilitwa masadir. Kwa maana wao kipindi wanaandika zile hadithi, sawa, hawakunukuu kwenye kitabu kingine, hajanukuu kwenye kitabu kingine, kaandika yale mapokezi yake yeye, zile riwaya zake yeye alizozipokea kutoka kwa mashekhi zake na mashekhi zake na mashekhi zake, zile zinaitwa masadir, yani vitabu vya kuelezea chimbuko la jambo, vitabu vinavyoelezea asili ya jambo. Na mimi katika vitu ambavyo nimelazimiana navyo, mara nyingi mimi sinukuu riwaya kutoka katika vitabu vya kunukuliwa, sawa, mimi ninanukuu riwaya zile za Kishia kutoka katika zile masadiri zao zenyewe. Alafu kuna vitabu vinaitwa maraji. Maraji ni vitabu gani? Ni vitabu ambavyo vimeandikwa wale waandishi, kuna mahala wamenukuu, kuna mahala wamenukuu. Mtafiti, mtu anayetafiti jambo, anatakiwa nukuu habari wapi? Katika masadir au katika maraji? Katika masadir. Mtafiti, yani unaitafiti jambo, hutakiwi kunukuu katika maraji. Qala al-Imam al-Bukhari, rudi kwenye Bukhari yenyewe. Sio umekaa na Bulughul Maram yako, sawa, umekaa na Bulughul Maram yako hapa wasoma, afu unasema rawahu al-Bukhari, mshaela kitu kama hicho. Sasa hadithi hii ambayo imetaja katika Bulughul Maram, rawahu al-Bukhari, mtafiti, mtafiti anayefuatilia mambo katika vina vyake, yeye hatakiwi kunukuu hadithi kwenye Bulughul Maram. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliandika Bulughul Maram pia na yeye afanya nini? Amenukuu. Kwa hiyo wewe unatakiwa urudi kule aliponukuu yeye. Sio jambo jepesi, sio jambo, wala sio utegemee Google. Usirudi kwenye Google wala kwenye software. Kuna software imetengenezwa imekusanya kutubu sita vyote kule, unarudi kule. Tafuta sahihi al-Bukhari yenyewe, ukae naye uiangalie. Ndio hii jambo ambalo mashia pia hawawezi kulifanya, unielewa? Kwa sababu pia hivi vitabu vyao, hivi vitabu vya ambavyo ni masadiri, kuvipata hivyo sio shughuli nyepesi. Sasa unaweza kuuliza, wewe umevitoa wapi? Utajua mwenyewe. Najua mwenyewe nilipovitoa. Umevitoa wapi wewe? Najua mwenyewe nilipovitoa, lakini ni vitabu vyao hivi, ni vitabu vyao. Kwanza ni ghali,
So bei rais, hii tafsiri lukumi, hii tafsiri lukumi, so kitafuta Tanzania nzima usipate. Lado kaagizia baadhi ya chapa, chapa hii ya Lebanon ziko juzu mbili, na kuna chapa mpya imetolewa ziko juzu ngapi? Tatu. Bei yake ukiambiwa utaambiwa labda 2,500. 2,500. Sawa, kodi ya nyumba ya miezi mingapi? Ya miezi mingapi? Mitano, eh? Kwa chumba cha shilingi 50,000. Sasa ukalipe kodi au kanunue kitabu. Kwa sasa mtu ambaye anaamua kununua vitabu, basi ujue amedhamiria kweli kulifuatilia jambo kwa kina. Na sisi tumejilazimisha, tunajikusuri sana. Baadhi ya mambo muhimu unayaacha, ukipata pesa unakwenda kununua vitabu unaweka. Kwa sababu madam sisi tumeshaamua kuwazungumza, mesha kupitia vitabu vyao, tunalazimiana ni lazima tutaje riwaya ambazo zipo kwenye vitabu vyao, vile vyenye kutegemewa, ambavyo Shia yoyote hawezi kuthubutu kusema ya kwamba sio kitabu chetu hicho, hawezi kuthubutu kusema hivyo. Na ndio maana hii kile kitabu cha kwanza ambacho tumekitumia juzi, sawa, jana, Al-Amal, sawa, ni katika masadir zinazotegemewa. Kwa sababu yule Sheikh Taifa Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hasan al-Tusi kwenye ile Al-Amal anataja riwaya kwa sanadi zake. Kwa hii tafsiri al-Qummi, hii tafsiri al-Qummi inahesabiwa. Wanaihesabu ni kina nani? Soma Shia Golo hawa. Wale wanawachuoni wakishia wale wanaihesabu hii al-tafsiri al-Qummi min aqdami masadir tafsiri Shia, ni katika masdari za mwanzo za tafsiri ya Kishia. Wa ashhariha, na ile kuwa mashuhuri. Wa min al-masadir al-mu'tamada, na katika masdari zenye kutegemewa. Fil majali tafsiri, katika uwanja wa tafsiri. Kwa sababu gani? Tafsiri hii ina sifa mbili kuu. Haithu imtaza bimizataini, kwa namna ambayo tafsiri hii imejipambanua kwa sifa mbili kuu. Sifa ya kwanza, innahu masdarun riwaiyun. Hii ni masdari ya kiriwaya. Yani huyu Ali bin Ibrahim al-Qummi ametafsiri Qur'an. Sawa? Ametafsiri Qur'an kwa riwaya. Ukita kufananisha tafsiri hii na tafsiri zetu kule, ni kama vile tafsiri bin Jariri Tabari. Tafsiri bin Jariri Tabari, ambao Ibn Jariri Tabari ana tafsiri Qur'ani kwa riwaya. Yani akitaja mathalan alhamdulillahi rabbil alamin, tafsiri ya alhamdulillahi rabbil alamin anakutajia sanadi yake yeye, hadathana fulan an fulan an fulan an ibn Abbas au an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala. Kwa hiyo huwezi kufananisha tafsiri ya Ibn Kathiri na tafsiri bin Jarir al-Tabari. Kwa sababu gani? Tafsiri bin Kathiri anategemea tafsiri ya Ibn Jarir al-Tabari, sababu yeye ananukuu kwa Ibn Jarir al-Tabari. Sasa hii tafsiri miongoni mwa sifa zake kubwa, innahu masdarun riwaiyu, ni masdari ya kiriwa ya kimapokeo. Ina maana Ali bin Ibrahim al-Qummi akitaka kutafsiri aya anataja sanadi yake mpaka kwenye hiyo aya. Lakini jambo la pili, sifa ya tafsiri hii, innahu muttasilun bi asri huduri al-a'immati shia, tafsiri hii inaungana, sawa, kwa zama zilizohudhuriwa na maimamu wa Kishia. Yani huyu Ali bin Ibrahim al-Qummi kuna baadhi ya maimamu wa Kishia amewaona. Katika wale maimamu 12 wale tuliowasoma, wale maimamu 12 wale, kuna baadhi ya maimamu yeye amewashuhudia na ameishi nao. Alafu vile vile wal ghaibati suhura, na ile ghaiba ndogo, ghaiba ndogo mnaijua ama hamuijui?
Yule imamu wa 12 sasa nimejificha pangoni, imamu wa 12 sawa. Sasa alipotea mara hizo mara mbili. Ene alghaibatu sughra, yule imamu wa 12 wa kishia alipotea akaingia pangoni au alijificha pangoni. Alipojificha pangoni ikawa kuna watu wanakwenda kumuona, kuna watu wanaonana naye, mtu akiwa ana shida anafatwa, anataka fatwa, kuna jambo anataka muulize imam, anatuma ujumbe anampatia mtu, yule mtu anakwenda paka kwa nani? Kwa imam, anazungumza naye, bwana fulani anasema hivi hivi na hivi, wewe unasemaje kuhusu hili jambo? Kamwambie hivi hivi na hivi. Yule bwana anarudi. Kile kipindi kile kinaitwa al-ghaibatu sughra. Alafu ile hali ilikwenda ikafikia hatua yule imamu akawaambia watu hivi, wale wanaomletea habari, sasa jamani, huu mwaka ndio mwaka wangu wa mwisho, hamtoniona tena mpaka zama za mwisho ndio nitakuja. Kwa baada ya pale imamu afanya nini? Akapotea. Ile wanaita al-ghaibatu al-kubra. Sasa huyu imamu huyu Ali bin Ibrahim al-Qumi, kile kipindi ambacho imamu wa 12 amejificha pangoni na watu wanakwenda kumuona, al-ghaibatu sughra, pia yeye alikuwa yuko hai. Ina maana yule imamu wa 12 kipindi amejificha pangoni na akawa anaonana na baadhi ya watu, huyu bwana alikuwa yuko hai. Kwa tafsiri yake ina sifa kuu hizo mbili. Kwanza ni tafsiri ambayo imepokelewa kwa mtindo wa riwaya, lakini kipindi huyu bwana yuko hai amewahi kuishi pamoja na maimamu wa kishia 12, baadhi yao wameishi nao akiwemo imamu wa 12. Naona hapa mmeelewa vizuri, mmefahamu thamani ya hichi kitabu.